another beautiful day, another beautiful video. Karibu sana kwenye channel yetu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuona hii video, please usisahau kusubscribe. Ukisha subscribe, kuna kengele hapo utaiona pembeni. Hiyo kengele ibonyeze. Ukibonyeza hiyo kengele, itakufanya wewe kuwa kwanza kuwatch video pale napo upload, ili kusudi uweze kujifunza kila kitu unachotaji ukifahamu kuhusu biashara, ujasiriamali, uchumi pamoja na fedha. Leo tuna topic ambayo ni tamu sana. Watu wengi watamani kufanikiwa, watu wengi wataka kuwa successful, watu wengi wanapenda kuwa na mafanikio, lakini nitakupa sad story ama sad secret. Baba yako hatakufanya ufanikiwe, mama yako hatakufanya ufanikiwe, mchungaji wako, shehe wako, imamu wako hatakusaidia ufanikiwe, mwalimu wako hatakusaidia ufanikiwe, marafiki zako, sijui ndugu zako, relatives zako hatakufanya ufanikiwe. Mtu pekee ambaye atakusaidia wewe kufanikiwa ni watu wasiojulikana, mtu asiyejulikana. Hawa ndio watu pekee ambao watakusaidia wewe siku moja uje kuwa tajiri, uje kuwa na mafanikio. Please keep watching this video. Usiende mbali, angalia mpaka mwisho uweze kuelewa hii concept ama hii principle ya watu wasiojulikana. Either you like it or you don't like it. Either utakubaliana na mimi ama hautakubaliana na mimi. Either utabishana na mimi ama hautabishana na mimi. The reality itabakia kuwa pale pale. Reality ni nini? Hakuna mtu yoyote anaweza katengeneza pesa zake. Hakuna mtu yoyote anaweza kuprint pesa zake. Hakuna mtu yoyote anayeweza kuchapisha pesa zake. Lakini kitu pekee unachoweza kukifanya ni kuweza kuhamisha pesa kutoka kwa mtu mmoja kuja kwa mtu mwingine. Kuna principle ya kisayansi. Mimi nimesoma science, of course nimesoma physics, nimesoma chemistry na nafahamu principles nyingi sana. Kuna principle inaitwa the first law of thermodynamics. Inasemaje? Energy cannot be created or destroyed, but it can be transferred from one form to another. Narudia tena. Energy cannot be created or destroyed, but it can be transferred from one form to another. Kwa Kiswahili ni kwamba uwezo katengeneza energy ama uwezo karibu energy, lakini unachoweza kufanya ni kuyamisha kutoka form moja mpaka form nyingine. Kutokana na hii principle, na mimi nikaja na principle yangu ambayo niliita Sir Jeff's first principle of money ama Sir Jeff's first law of money, ambayo inasema money cannot be created or destroyed, but it can be transferred from one man's pocket to another man's pocket. Kwa Kiswahili naweza kusema pesa haiwezi katengenezwa ama kuharibiwa, lakini unaweza kuhamisha pesa kutoka kwenye mfuko wa mtu mwingine kuja kwenye mfuko wako. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni simple sana. Pesa yoyote ambayo unahitaji wewe kwa ajili ya kufanikiwa, uwezo ukaitengeneza na pia uwezo ukaiharibu. Lakini unachoweza kukifanya ni kuhamisha hiyo pesa kutoka kwenye mfuko wa mtu mwingine kuja kwenye mfuko wako. Here's the worst thing kuhusu hicho kitu. Hiyo pesa ambayo unahamisha kutoka kwenye mfuko wa mtu mwingine kuja kwenye mfuko wako, hawa watu wengine ni wakina nani? Very sad news ni kwamba hawa watu wengine ni watu ambao sio ndugu zako, sio relatives zako, sio mama yako, sio baba yako, sio classmates wako, sio colleagues wako, sio wafanyakazi wenzako. Ni watu ambao huwajui, watu ambao huwafahamu, completely strangers. Nitakupa sad news nyingine. Wakati tunakuwa tupo watoto, kipindi cha udogoni, tuliambiwa shuleni, tuliambiwa na wazazi wetu, don't talk to strangers. Usiongee na watu usiowafahamu, usiongee na watu usiowajua. Kwa sababu gani? Hawa watu wanaweza kukuua, hawa watu wanaweza kukubaka, hawa watu wanaweza kukuchuna ngozi, hawa watu wanaweza kukufanyia kitu kibaya. Usiongee na watu usiowafahamu, usi interact na strangers, achana nao. Ukiona stranger anakufuata, kimbia, usiongee naye hata usimamkie, waogope strangers. Hizo ndio kitu ambacho tuliambiwa. Watu usiowafahamu waogope sana. The worst thing, hawa strangers ndio watu ambao watakuja kukupa mafanikio. Hawa ndio watu ambao watakuja kukufanya wewe uwe tajiri. That's the reality. Sikiliza. Na hiyo principle ambayo tulipandikiziwa tangia watoto kwamba usiongee na strangers, usinteract na strangers, usiwe na ukaribu na strangers, watakuua, watakubaka, watakunyonya damu, watakuchuna ngozi. Imekuja kutu affect psychology yetu. Mpaka tunakuwa watu wazima, imekuja kutu affect vibaya mno, kiasi kwamba mtu anaogopa stranger. Mpaka sasa hivi ana miaka 20, mpaka sasa hivi ana miaka 30, ana miaka 35, anaogopa strangers, watu wasiowafahamu, watu wasiojulikana. Kuna mtu mwingine atasema, "Jeff anaongea nini? Mbona simuelewi? Mbona mimi siogopi strangers?" Ngoja nikupe mfano mzuri. Someone somewhere ana GPA nzuri sana, kafanikiwa, kafaulu vizuri chuo, ana 4.1 GPA, 4.3 GPA, 4.5 GPA, 3.9 GPA nzuri sana. Amepata job interview, anaenda kupresent, kuenda kuomba ajira.
kwenye job interview, anavyoingia kwenye chumba cha mtihani, kwenye chumba cha interview, anakutana na watu ambao hawafahamu, hawajui, wamekaa kwenye meza round table pale wanamsikiliza yeye. Kwa sababu ile perception ya usiongee na strangers, uogope strangers, anababaika, anakuwa na mawenge. Baada ya kudeliver vitu ambavyo anavifahamu, vitu ambavyo amejifunza shule, vitu ambavyo vinahitajika, kwa sababu ya yale mawenge, kwa sababu ya ile stress, anaishia kudeliver vitu out of point, anaanza kuwa senseless, anaongea vitu pumba. Unashangaa mtu ana 4.5 GPA lakini hapati kazi. Kwa sababu gani? Katika ile presentation yake, ile yale mawenge ya kwa sababu ya mzunguko wa strangers, watu wasiojua, akatoka out of point, akakosa kazi. Huyo mtu wa kwanza. Mtu wa pili ni mtu ambaye anataka kupresent kitu, anataka kupresent mada. Amejiandaa wiki nzima, amejiandaa wiki mbili, amejiandaa. Sasa hii siku ni siku ambayo anaenda kupresent mbele ya watu 100, mbele ya watu 50, mbele ya watu 200 ambao hawajui, hawafahamu. Mnamjua mtu ni very smart, he is very smart, very eloquent, anajua kujielezea, anajua kupresent kitu, lakini akija mbele za watu, macho ya watu 100 yanamwangalia, macho ya watu 50 anaweuka, anababaika, unashangaa, mbona anaongea vitu ambavyo ni senseless, anaongea vitu ambavyo havijapangiliwa vizuri, mbona yuko out of point, mbona yupo out of his mind, mbona ame panic sana. So it happens all the time. Pia kuna mtu mwingine mnajua kabisa huyu mtu ni smart sana, huyu mtu ni muongeaji mzuri sana, lakini siku ambayo anaenda kuongea kwenye kamera kama hivi mimi ninavyoongea, lakini kwenye perception yake anajua kabisa hii video ambayo inatengenezwa itaenda kuangaliwa na watu wengine wengi ambao siwafahamu, watu wengine wengi nisiwafahamu, strangers, inabidi nijiandaje. Hawa watu, yani psychology yake inamwambia kwamba hawa ni strangers, kwa hiyo uwaogope. Yule mtu anavyoenda kwenye kamera anaanza kuongea vitu ambavyo havi make sense sana, vitu sio ambavyo mlitegemea kuviongea. Kwa sababu gani? Huyu mtu kwenye psychology yake anaogopa strangers, na ile ni kitu ambayo tulipandikiziwa tangia watoto, don't talk to strangers. Hawa watu waogope sana, watu usiwafahamu, watu usiwajua, waogope, wakimbie. It affects you, mwisho wa siku unashindwa ku create wealth, unashindwa kutajirika, kwa sababu unashindwa ku interact na strangers. Siri kubwa ya wewe kuweza kufanikiwa ni kujua jinsi gani ya ku interact na strangers, watu usiowajua, watu usiowafahamu, watu wasiofahamika. Ukiweza kuinteract nao, hawa ni watu wengi sana Tanzania, watu wapo milioni 60 ambao huwafahamu, completely strangers, total strangers. Hawa ndo watu ambao watakupa utajiri, babako, mamako, mchungaji wako, shemeji yako, mjomba wako, sijui nani yako. Hawa watu watakupa utajiri, watu ambao huwafahamu, strangers, completely strangers, watakupa utajiri. So wewe unawezaje kupata utajiri kupitia hawa watu? Fanya vitu viwili ama vitu vitatu niseme. Kitu cha kwanza, tengeneza product ama service ambayo unahisi ina thamani kubwa kuliko pesa ambayo iko kwenye mfuko wa stranger. Kwa sababu tulishakubaliana kwamba wewe kutengeneza pesa yako uwezi, kitu pekee ambacho unaweza kufanya ni kuhamisha pesa kutoka kwenye huo mfuko kuleta kwenye mfuko wako. That's the only way ambacho unaweza kufanya kwa ajili ya kutajirika. Kwa hiyo tengeneza product ama service ambayo wewe unahisi kina thamani kuliko pesa ambayo iko mfukoni mwa stranger, cha kwanza. Cha pili, mconvince stranger kwamba nimekutengenezea product ambayo unahitaji sana, na hii product ina thamani kubwa kuliko pesa ambayo iko mfukoni kwako. Kwa hiyo unabidi wewe utoe pesa mfukoni kwako uje uipate hii product. Kwa hiyo tunaenda kwenye process ya tatu ama step ya tatu, ambayo ni kumuuzia ile product, kumconvince anunue ile product. Kwa hiyo step ya tatu ni kwamba, ya kwanza umeshatengeneza product ambayo unaamini ina thamani kuliko hela yake. Cha pili ni kumwaminisha yule stranger kwamba hii product ina thamani kuliko hela yako. Alafu cha tatu, kumwambia sasa kinunue hiki kitu. Kwa hiyo yule mtu akiweza kukinunua, wewe ukampa ile product ama ukampa ile service, yeye akakupa hela, ile pesa ndio utakayokupa wewe utajiri. Hii pesa, huyu mtu ambaye unamuuzia, tafuta wengine milioni moja, tafuta wengine 100,000, tafuta watu wengine 10,000 ambao utawauzia product yako, alafu wao watakupa pesa yako, pesa yao, ile pesa yao ukichukua kwa wingi, you can easily become successful. Hicho ndio kitu ambacho amekifanya mzee wetu Bakhresa, hicho ndio kitu ambacho amekifanya mzee wetu Dr. Reginald Mengi, rest in peace, hicho ndio kitu ambacho anakifanya Mohamed Dewji, hicho ndio kitu ambacho anafanya mabilionea wote. They know how to interact with strangers, watu ambao completely hawawajui, hawafahamu, hawajawahi kukutana nao, hawajawahi kuinteract nao, hawajui hata ipo siku atakuja kukutana nao, lakini wanajua kuwauzia kitu ambacho kina thamani kuliko pesa zao. Wale jamaa wakichanga hela zao zote wakaleta kwenye akaunti ya Bakhresa, Bakhresa anakuwa the most successful guy in Tanzania, sijui Mohamed Dewji, what this is the biggest principle, ili kusudi wewe uweze kuwa successful, uweze kuwa na mafanikio, know how to interact with strangers, watu usiowajua, watu usiowafahamu, watu ambao hukutegemea hata kuja kukutana nao. These are the guys who will make you rich.
marafiki zako, ndugu zako, majirani zako, classmates wako, wafanyakazi wenzako, hawa watu ni watu ambao hawawezi kukupa wewe utajiri. Strangers will make you successful. Kama ndo mara yako ya kwanza kuona hii video, please usisahau kusubscribe. Pia usisahau kulike na kucomment kwa sababu imekaa poa sana, iko vizuri sana. Cheers.